maisha yake na bado nafasi bado ipo. Kama kuna mwingine aliokoka atakokoka kale kwa mbele tuombe pamoja. Na wakati huo kanisa tusimame sasa. Weka macho yako. Tutapatisha maneno haya ambayo ninakwambia tutasema pamoja na. Sema Bwana Yesu. Naja mbele zako mimi ni mwenye dhambi. Nitambua leo nimekutenda dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Naomba unisaidie, naomba uniwezeshe. Mimi ni mtoto wako, nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Funika macho yako na kanisa tuombe kwa ajili ya ndugu hawa, tuombe neema, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ni furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu dhambi na kuamua kumfuata Yesu Kristo. Asubuhi ya leo wadada hawa na kaka hawa wameamua kukupa maisha yao. Mungu wangu na Bwana Yesu, naomba kuwaweka mikononi mwako. Naomba neema yako ya ukovu iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ukawalinde mfalme wa falme, ambatana na maisha yao sasa. E Bwana, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Futa kila hepti na mamlaka zote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kila mishale iliyowekwa juu ya maisha yao, mizimu, mababu, kila walivyolishi kutoka katika ukoo wa ulimwengu wa giza, asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, apiza hizo roho, siachie maisha yao. Na watenga kwa damu ya Yesu, na watenga na hila za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mamlaka itakayobakia juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza asubuhi ya leo neema ya Bwana ishuke juu ya maisha yake, yatamie maisha yake, na kama kuna nguvu ya giza na ziamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wachie mwanamke, wachie, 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 wachie. Naachilia moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wawe huru kwanza leo kwa damu ya Yesu, wawe huru kwanza leo. Kama kuna udhaifu, kama kuna magonjwa, toa kwa jina la Yesu, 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 toa kwa jina la Yesu. Wachie kwa jina la hai, achia maisha yake, achia afya yake, achia afya yake katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na ukuu wako. Asante mfalme, maana utawatunza watoto wako na utawaangalia na kuwawezesha katika maisha yao ya kila siku. Nimeomba na kuamini ni ndani ya jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Na madhara yake, jambo la kwanza, amini jina la Yesu Kristo. Nimesemaje? Arudia, nimesemaje? Utafikiri mhubiri tulikuwa naye yule wa kwanza wa Arusha. Niliandika nikijiona rafiki yangu akasema hivyo, nikashangaa sana. Amini jina la Yesu Kristo. Halihitaji msaada, halihitaji chumvi, halihitaji sabuni, halihitaji maji wala mafuta. Halihitaji kabisa. Na hutasikia mimi nafanya hivi. Na wanaofunguliwa hapa ni wale shindikana. Shindikana kabisa. Lakini namba mbili, tubu dhambi usirudie dhambi. Tubu dhambi, acha kabisa. Ni mlango wa matatizo, ni mlango wa mateso ulionayo. Achana na dhambi. Na dhambi ni neno mtambuka, maana yake kila lisilo maana. Chuki, hasira, magomvi, kutokuwa na msamaha wa kweli, kisasi, hiyo ni hatari, ni dhambi mbaya. Itasababisha ushindwe. Na hapa nakwenda jambo la tatu, uwe mwombaji moja, ikiwezekana na kufunga inapobidi.
kuchekwa. Vumilia nini? Wakati unajifungua kuna hatari kagaragara hapa. Ziko sura nimezihudumia hapa, walipogundua wamegaragazwa kanisani, wameenda jumla hawajarudi. Nikuulize, watapona watu? Wanakwenda kwa mtu asiyewajua, asiyewatambua, hajua mpito alionayo. Na nakwambia kumfungua mtu kutoka kwenye mateso, namba moja ni huruma, namba mbili ni kujitoa. Kuna watu nimeombea miezi, kuna baba mmoja nimeongea naye nianze kutoa siri zake, maana ameniambia mwenyewe. Kuna baba alikuwa anapenda kukaa pale kwenye dirisha lile, baba kutoka Singida mweupe, angapo nakumbuka, aliyetwa na Hussein. Yule baba yeye alikuwa na kale hamjui, alikuwa na kansa ya kidonda kikubwa. Wangapo na kukiona kidonda hapo, kama labda ni wawili tu au alikiona kidonda kile, Mwamposa ameomba mpaka kaseyeka, akaenda Dar es Salaam ikashindikana. Amekaa kwa Mwamposa Mwanza wiki, kaja Kahama wiki, kakaa na Mwamposa. Mtoto wake Kakola amefika akamwambia, nimeongea na bwana mmoja ni rafiki yangu Hosea Gerevas, kanaambia kuna mchungaji Kahama anaombea. Yule baba kwa imani akasema nikakae huko huko. Na mimi nilikuwa Dodoma, wakalazimisha kaja kwa Hosea. Yule baba ninampenda. Kwa nini? Mzee Adonia ni shahidi yangu, alikuwa anamkuta. Nimemwombea kila siku saa 4 yuko hapa. Ninaomba naye mpaka saa 7. Kama nilivyosema mashimba wote wa wachungaji wana roho ngumu. Mimi sinywi chai. Mimi sijui chakula cha mchana. Ninashukuru Mungu amenunua kagesi huko ndani ili wanionee huruma, wao wanapika hata chai. Mimi nashinda njaa. Maana mtu anaposema ukifunga ule, hivyo muda wa kula unaupata wapi? Kama na maombi kweli? Yaani tunaomba hapa naenda kupiga chai. Unaomba naenda ndani unapiga msosi wa mchana. Ninamshangaa bwana mwembe zamelewa pombe. Ukalewa pombe eti hakuna kufunga, pigeni msosi. Unapiga msosi, hii nguvu ya Mungu inatoka wapi? Nguvu ya Mungu inahitaji gharama. Inahitaji gharama ujitoe. Watu wafike kwako wakutane na Yesu wa yeye mwenye watu. Yesu aliyewaumba, uingie kwenye vyumba vya ndani useme naye. Ikabidi niombe naye. Nimeomba naye, alikuwa na likidonda likubwa. Tukiingia ofisini panatosha. Alikuwa anakitunza, lakini nikikiona kidonda kwa akili zangu natetemeka. Napiga kwa jina la Yesu, ameruka juu ta chini anagaragara. Nikaanza kuambua kidonda hiki ni utukufu wetu. Ni utukufu wetu. Kwanza sikuamini kwa akili yangu kwamba kitapona. Sikiliza, vitu vingine tusiseme ni imani. Vitu vingine ni kung'ang'ana. Mimi imani iliisha. Lakini kwa kung'ang'ana kila siku, eti nashangaa kinapungua kila siku. Kila siku amekuja kuondoka, hata tundu la kidonda hakipo. Juzi nimeongea naye akaniambia, mchungaji, ninakuja kushuhudia na niwaonyeshe kilipokuwa kidonda. Mzee Adonia alipaona kilipokuwa kidonda, na yeye mliona. Mziki ameteseka na kidonda siku nyingi. Sasa acha Yesu anafanya, afu wewe unakuja kuombewa, unagaragaza watu kidogo. Uyo. Nimejiendea, naona aibu. Bwana asifiwe. Na nataka niseme, yeyote aliyegaragazwa na mapepo, kama ni wa kanisa hili, anitafute tuongee kwa karibu. Iko siku moto utawaka, utagaragara na utakata. Na utafanyaje? Yaani jumla utaenda paka winche huko ule. Paka barabarani, paka utadirisho, paka shuleni. Kwa sababu naona aibu ya kuaibishwa. Bora aibike leo, kesho utukuzwe. Bwana asifiwe. Nikiishia hapo, nimesema vumilia mapito. Kufunguliwa ni mapito, si ndio? Nenda, nenda, nenda. Usione huyo dada amefunguliwa leo. Na hifadhi mtoto yule wa Kremesia, kama ni muda mchache ni zaidi ya mwezi. Tunamwombea. Lakini Bwana, miaka 6 anateseka. Leo anamshangilia Bwana Yesu wa Galilaya. Sio watu wa kusifu sana, sio majina makubwa, utafute majina bulldoza, katapila, hapana. Baki na Petro, baki na Paulo, baki na Kagoma, vivyo hivyo utajulikana tu. Usitafute sifa. Mmoja ameniandikia message anasema, niko mbali, lakini naomba mchungaji nikushauri, hebu kasana watu walete sadaka, bali naonekana
kazi inafanyika kuliko watu wengine. Nikasema hamna, siwezi kuingiza sadaka kwenye jambo hili. Atatoa mtu shukrani atakapokuwa amemwona Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mzima? Hebu kusanya vitu vya katikati dakika tano. Kusanya vitu vya za nyuma. Siku za nyuma. Ni nani amewahi kuota wewe? Anaona wewe wanaotembea hawana nguo. Nani amewahi kuota wewe? Anaona wewe mmoja. Nani mwingine? Hakuna. Hakuna. Kuendelea mbele ni mambo ya ajabu yatatokea kwako. Naamini kuanzia sasa. Sema Mungu Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Niko mbele zako. Ninajitambua. Mimi ni mwanadamu. Kwa mawazo yangu. Kwa maneno yangu. Hata kwa matendo yangu. Yamkini nimekukosea. Yesu Kristo. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Kwa damu yako. Kwa damu yako. Hii ni saa ya ukombozi. Hii ni saa ya ukombozi. Ni saa ya kutoka utumwani. Saa ya kutoka kwenye vifungo. Saa ya kutoka gerezani. Saa ya kutoka gerezani. Sema kwa sauti ya upako, sema saa ya kutoka gerezani. Ewe pepo. Ewe mchawi. Ewe mganga kienyeji. Ewe shetani, uliyenijia kwa njia ya ndoto, ukaniathiri, ukaathiri maisha yangu, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Biblia imeandikwa, ewe mpenzi, ufanikiwe na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa habari ya roho nimejikabidhi kwako. Yesu Kristo, mimi ni mali yako. Mimi ni mali yako. Katika jina la Yesu. Mimi ni hekalu. Karibu ukae ndani yangu. Karibu fanye makao ndani yangu. Kuanzia sasa na hata milele. Ninakataa kurudi nyuma kumtumikia shetani. Ninajitoa mwenyewe. Kwa sababu nimekujua na nimesikia. Katika jina la Yesu naomba unisafishe, unipatie kibali niende nikapige. Hebu piga, sema enyi kambi za wachawi, yani nyumba za wachawi, ninawateketeza. Ninachoma nyumba zote za wachawi, nyumba za waganga kienyeji walipokaa vikao kwa ajili ya kunitengeneza mimi, yani kuniharibu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mipango ya wachawi kwa jina la Yesu ninaipiga. Ninaipiga. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila tamko walionitamkia mimi kwamba sitafanikiwa katika maisha yangu, leo ninafuta matamko yao yote kwa damu ya Yesu. Ninafuta leo katika jina la Yesu mishale ya wachawi, mishale ya waganga, mishale ya shetani aliyoituma kwangu, ninaigeuza kwake, ikamchome mwenyewe katika jina la Yesu. Ndoto niloyota ninayoikumbuka na zile nisizokumbuka ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninazifuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kama yuko pepo ndani yako aliyetokana na ndoto, ninamwamuru kutoka saa hii. Ninamwamuru kutoka saa hii. Katika jina la Yesu. Ewe kusini. Uliyechezea maisha yangu. Na kuamuru kutoka.
Hebu piga kusimu sasa kwa jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, ninapiga kusimu sasa kuliko watesa watu hawa. Ninapiga roho zote za ndoto zilizoingia watu hawa katika jina la Yesu, maana wamepata, maana wamehitaji kufunguliwa katika jina la Yesu. Napiga ewe pepo, napiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto, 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 toka ndani yao, toka ndani yao. Achia wewe ende kwa njia ndoto. Choka, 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 choka. Njoo leo sasa kumchukua mtu wako aliyoka jukwani hapo. Sogeza hii madhabahu. Piga, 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 piga ziko roho za moto. Pepo, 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 pepo. Toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Toka ndani yao. Na sema chini. Ninapiga, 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 ninapiga. Na shambulia, shambulia, shambulia. Piga kama za wachawi. Piga, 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 piga. Piga, mchukua huyo, mchukua huyo, mchukua huyo, mchukua, msaidie, msaidie. Msaidie weka jukwani. Weka jukwani. Ikungu mnatembea ya chabu sana. Piga mroo sote na kuzini. Tunaitimisha kwa watu wa mbaba. Mbaba, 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 mbaba. Mbaba, mbaba, kwa chila Yesu. Mroo za kuzini, mroo za leto. Mroo za mapepo, mroo za mapepo. Nina piga, nina piga kwa chabu. Mbaba, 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 mbaba. Mbaba, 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 mbaba. Piga, piga, kwa mbaba, mbaba, piga katika chila Yesu. Shambulia, shambulia. Sante Yesu. Kama ni maisha, kama ni maisha, kule nyuma, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Fire, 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 natuma moto. Kila kifungo, kifungo cha uzazi, kifungo cha uzazi, kifungo cha uzazi, kifungo cha uzazi, kifungo cha uzazi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka, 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 toka. Natangaza pepo popo lipo. Pepo popo lipanze kutoka. Nasema pepo popo lipanze kutoka. Kwa jina la Yesu. Anza kuachia, anza kuachia. Anza kuachia, anza kuachia. Kwa jina la Yesu anaanza kupewa. Pepo, pepo, pepo. Kwa jina la Yesu anaachia. Anaachia, anaachia, anaachia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka
Nikiwa darasani, ninazikataa kwa jina la Yesu.
mapepo yanayoniibia ufahamu kwa jina la Yesu, niachie, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Ewe shetani, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Ninapokuwa darasani nifanye vizuri, niongozwe na Roho Mtakatifu, sio wewe shetani. Kwa jina la Yesu, toka ndani yangu. Haya, shambulia na kemea kwa jina la Yesu. Toa mkono kichwani, kemea na wewe, kemea roho ya mapepo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kemeni kwa sauti, tumeni sauti, tupia sauti, sema kwa jina. Kemea, kemea, toka, fukuza pepo, fukuza pepo kwa jina la Yesu. Kemea kwa sauti, tumeni sauti, watoto sikia sauti, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka, sema kwa jina la Yesu. Sijasikia hiyo, watoto sijasikia, sema kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka. Sio watoto kula msemi, kemeeni kujasikia, sema toka shetani, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mitihani yote, majaribio yote, kuanzia sasa nitafanya vizuri katika jina la Yesu. Amen. Msagirieni Yesu basi. Ndeni pale nje, ndeni pale sasa, katika jina la Yesu. Ni amri wala sio ombi. Miguu yake irudi sehemu yake. Miguu ya pepo toka pamoja. Nataka miguu ya huyu mama ndio irejee kwa jina la Yesu. Miguu yake irejee. Hakuna kutembea anachechemea. Kuanzia leo miguu yake irejee katika jina la Yesu. Jumapili simame kushuhudia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka ondoke. Nyanyuka ondoke kwa jina la Yesu. Nyanyuka ondoke katika jina la Yesu. Achia miguu. Achia miguu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia miguu. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Chomoka ndani. Chomoka. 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 Chomoka kwa mkono. Chomoka kwa jina. Chomoka kwa jina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mwachie, mwachie, mwachie. Nimeshakuona. Achia miguu, achia miguu, achia miguu mara moja kabla sijaagiza moto. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kwa jina la Yesu wanaletele hai moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie. Nasema mwachie kwa jina la Yesu, utatoka. Mwachie kwa jina la Yesu. Nyosha mikono ondoke, nyosha mikono ondoke. Ewe pepo, huna malipizi juu yake. Nyanyua mikono ondoke, nyanyua mikono ondoke. Ni amri hii, ni amri, naondoka saa hii. Chukua kilicho cha kwako, ondoke. Amekuja yeye mwenyewe. Haya, kweli kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie. Nasema mwachie, nasema mwachie. Chini kwa jina la Yesu, chini, chini kwa jina la Yesu, chini kwa jina la Yesu. Nasema mwachie. Baba, katika jina la Yesu wanaleta hai. Mungu, nainusuru roho hii na nusuru mwili huu ambao ibilisi amejivunia nao, na nusuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, chomoka. Mwachie, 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 mwachie. Pepo ondoka, toa mitakataka kwenye miguu yake, toa takataka zote, toa kwa jina la Yesu. Chomoka katika jina la Yesu, wanaetoleai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chomoka ndani yake, chomoka, chomoka, chomoka ndani yake, chomoka. Mwachie katika jina la Yesu wa Nazareti. Chomoka, mwachie, chomoka, mwachie katika jina la Yesu wa Nazareti. Chomoka, mwachie, chomoka, mwachie katika jina la Yesu wa Nazareti.
Niomba wana maombi mchukue kule kwenye operation, mchukue huyu, tutatakiwa kuongea naye huko mbele kwa jina la Yesu. Shika mkono ndala. Ndala atatembea, kama huwezi kutembea ndala, njoo msaidie. Sasa mpigeni, mpigeni kwenye operation, chumba cha operation huko. Mpigeni huko. Bwana Yesu asifiwe.